are kama kawaida, namaste. Nimerudi tena Kagoma Vehicle Diagnosis. Nipo kazini kama kawaida. Tuna gari hiyo Spacio. Anasema ameleta gari lake hapa, ni mmoja makona anasema kwamba kama moja ni moja kama kiwa kwenye mlima, gari ya change gear inakuwa ina miss. Kwa hiyo fanya diagnosis imeingiza vitu vifuatavyo vinaonekana. Njoo angalia hapa. Cha kwanza kuna hii code inaitwa mass air flow sensor ambayo ni hii hapa kwa changamoto. Ya pili ni intake air temperature sensor ambayo iko hii hapa. Alafu kingine anasema kuna throttle position sensor hii hapa. Throttle position sensor hii hapa. Anasema na changamoto hii throttle. Alafu ya nne ilikuwa ni idle control system fault, ni hii hapa idling system hapa. Alafu kingine cha pili kupata upande wa chassis ambao changamoto ilikuwa ni ride speed sensor, ABS kwa inawaka ya kulia. Anasema kuna foreign object tip na uchafu pale. Kwa hiyo tumeshasafisha kule, ajabs imeshakaa vizuri. Chochote kufanya hapa, baada hapo tumaliza kila kitu, tumeangalia coil na spark ziko safi. Kwa hiyo kuja hapa ni kusafisha. Ukiangalia vizuri hii injection, fuel injection ukiangalia, ndio angalia na uchafu. Carbon na kutosha nyingi na huku. Kwa hiyo tunafanya hapa tunasafisha kwanza isudi kae vizuri, na hii hapa ndio dawa carburetor cleaner. Tukishasafisha hapa tunarudisha vizuri, tunatoa fault na kaa vizuri kabisa. Mimi niseme wewe changamoto gari yako inakuwa ya dashboard inawaka taa zieleweki, mara nyekundu mara njano ueleweki, mimi nakwambia usiogope. Karibu Vehicle Diagnosis Training Center, ni solution ya magari ya OBD1 OBD2. Tuko maeneo ya Buza TANESCO. Ukiingia Instagram, Facebook na YouTube ukiandika Kagoma Vehicle Diagnosis utatupata. Karibu sana. Asante.